Kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameagiza kutiwa mbaroni na kukamatwa kwa wakurugenzi wakuu wa kampuni ya mvinyo ya Keroche. Nurdin ametoa agizo hili dhidi ya Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja. Wawili hao wanashtakiwa kuhusiana na ukwepaji ushuru wa jumla ya shilingi bilioni 14.4 kati ya mwaka 2015 na 2019. Baadhi ya mambo ambayo DPP anasema ni kwamba wakaguzi wa KRA walibaini kwamba Keroche ilikuwepo ulipaji ushuru katika baadhi ya bidhaa zake ikiwemo aina tofauti ya mvinyo hiyo. Aidha, pia wanahusishwa na kukwepa ushuru wa stampu zilizotolewa.